nitatumia huu mkono kwa kuwa huu ndio nitakao utumia kushambulia. Adui atakushambulia kwa njia ya hivi, utablock namna hiyo. Tunaelewana? Unarudisha nyuma. Haya. Piga teke. Adui anapiga teke kwa upande huu na kushambulia kwa kutumia mkono wake. Piga teke ya mguu wako wa kushoto. Haya, ukishapiga hivyo unarusha mkono kama ngumi ya kichwa. Rusha. Umeona nilivyokuwa nakwambia sasa? Hapa una uwezo wa kumdhibiti kwa njia yoyote ile. Tunaelewana? Umeona hiyo? Baby, nimekumiss. Nina surprise leo. Acha nikupe. Wow. Inakaa poa. Angalia uone. Inakaa fiti. Na hii. Unapenda hiyo? Kabisa. Sawa sawa. Thank you. Oh, asante. Baby. Nashukuru kwa hili lakini. Hai. Asante sana. Haya, bibi umekuja mpaka na class? Eh, hey, kila kitu. Eh. Hey. Eh. Hey. Sasa unanipenda kweli? Eh, hey, kabisa. Nashukuru. Unataka kushtuka? Eh, hey, nimeshtuka. Unajua baby? Mara ya kwanza nilipokuona. Ulinivutia sana. Unajuaje? Unajuaje? Yaani matendo. Matendo? Mm. Unaona? Haya, pokea hii mwanzo. Kaka kitu ni mzuri. Unapenda? Mm. Haya, cheers boss. Haki ya Mungu baby. Ukiniacha jua mwenyewe. Hata pia mimi mpenzi wangu siwezi kukuacha. Walai. Ila tu nakuomba tu kitu moja. Kitu moja? Nakuomba tu kitu moja. Kitu gani? Baby nakuomba. Kwa nikitoka usije ukanifuata hata siku moja. Kwa sababu za msingi. Sababu gani hizo? Nitakwambia. Sawa.
namna ya kuattack mtu unamwangalia lenzi za macho, mboni zake, kwa kuwa anakoangalia kila siku ndipo anapoenda kushambulia. Tunaelewana? Kwa mfano, utanipiga ngumi. Ukishanipiga, basi nitablock, nikuonyeshe namna ya kushambulia after kublock. Tuanze kazi. Una attack kwa ngumi moja ya mkono wa kulia. Kwa kuwa unayepigana naye haujui amejipanga namna gani, ndio maana ni hatari kubwa kwenda kushambulia, kwa kuwa unayeenda kupigana naye haujui amejipanga vipi. Tunaelewana? Kwa sababu ukijilegeza tu, baba, umeisha. Sasa unafaa kukaa ngangali, usitingisike. Wakati unapambana na mtu, wakati unapigana lolote, hakikisha hautumii hasira hata kidogo. Kwa kuwa ukitumia hasira, basi utafuata hisia na wala sio pambano lako. Kwa kuwa adui
anaweza kuja kwa njia yoyote hata usioijua. Basi hakikisha unakaa strong. Sio kujiregeza. Ukijiregeza utafinywa na maadui wa imani hii. Sasa basi. Baby, unajua unanifurahisha. Hebu nikuulize. Siku ile mbona ulikuwa auongei mpaka nikapata na wasiwasi? Nilipata dharura. Dharura? Kuna mtu alikuwa anajaribu kunifuatilia. So nilikuwa kumshughulikia. Kuna mtu akana kufuatilia. Ukaenda kumshughulikia. Kwa hiyo kuna aliyekwenda kumshughulikia na bado kuna niliyebaki naye akiti. Mbona sikuelewi? Kuna tatizo? Nikuuliza tu. Unikuuliza? Sawa. Twende basi. Kwa namna hiyo ambapo nilikuwa nawafundisha namna ya kukabiliana na maadui wabaya ikiwa ni binadamu. Mkuu, umeweza kutufunza namna ya kupigana dhidi ya maadui wabaya wakiwa ni binadamu. Tunataka kujua namna ya kujikinga ikiwa ni mashetani, majini au wachawi. Kuna jini imeingia kwenye imaya na tayari imeshaua mmoja wetu. Mkuu, tunaomba utusaidie. Tunahitaji usaidizi wako. Peleke sehemu salama aweze kupumzika. Vipi? Kuna jini ameingia katika hii maya. Vipi? Umeonana naye? Bibi, wewe unaongea nini? Mimi simuelewi. Lakini kwa jinsi unavyoonekana wewe ni kichaa. Maana mpaka unaongea peke yako. Limekaa kama zezeta.
Toka, hakuna vile unaweza kumemwona. Mimi pia simuelewi. Kaka, niko nataka kuambia, kile mpenzi wako uliokuwa naye, wajua ni jini? Ni jini. Jini. Ni jini huyo. Shika adabu yako. Nakwambia kwa Mungu ni jini huyo. Mshaanza majungu. Si hivyo. Wana kijiji. Si tumjua, humjui wewe? Ya, na wajua mimi. Wamjua wewe vizuri? Huyo ni mtu mzuri namjua. Ah. Eh. Lakini si tumjua ni jini. Na kwa ah, si jini. Ah, ngoja utajiona mwenyewe. Ah, hiyo. Ni majungu au shobo? Kaza. Vunga. Kausha. Potea. Niliwafunza namna ya kukabiliana na pepo wabaya. Bibi. Kwani kuna wapepo wazuri? Ndiyo. Pepo wazuri ni malaika. Sasa basi, ili ukabiliane na pepo wabaya, lazima kwanza ujigeuze uwe kama yeye. Lazima uhakikishe unageuza mwili wako kutoka kwenye hali ya mwili na nyama, unaugeuza kuwa wa moto. Mkuu, kwa nini tusichigeuze upepo? Upepo? Hey, ndio tuwe tukipita supidi 140 kwenye kona. Shwa! Hapana. Hatuwezi tukajigeuza upepo. Kwa kuwa upepo ni dhaifu. Upepo unabembeleza. Lakini moto unateketeza. Na kuna kijana ambaye ameuawa kwenye mazingira ya kutatanisha. Nataka niende nikamfufue. Kisha atakuwa mmoja wa maskari wetu. Mnaonaje? Kwa kuwa kwanza tutaongezeka na pia ulinzi kuimarika zaidi. Chawe mwenyewe. Mpunzi nini? Chawe.